Na mkwezi wa stamilifu wanta ni Murdungo Harmaz Media mbali na mbali Radio Kokoto Jando Premier wajau Shen Libre de Komori kaona Shen Isabaki ratanganisa wa sinawezo Lerazine ngeri chiparo harma umji mtukufu wa hamafuna ika wamba ngeri na onzo refente Hama haba na wanzani na mkufu zamuli ngeri chiparo tujuru harma zibiro devoti Ika wamba ngeri na wana tahara kina hila Jai na mna muzo na waka chandarmeri wa shuku ngeri kiao amba Ma MBV watolo wa harma zibiro karsiki wamba yo ndongondini ya ndongondini De karashinda asofira para konfirmasyon Wapo ngomba kiwa wana wasi rimwele zeni Rimoni sheni izi ndongo na mna zijiru harima umji wa hama vuna Ngeri mwonao guverneru Shabuhani ngevano hama ibiru hama vuna Mwonao tiale chena mna mwonao Wajau na fazwili kamba makandida maeli rashinda raya repere harima umji wa hama vuna Wa namu wastahamili fuanza ni Murdungo Harmaz Media mbali na mbali ikao Jando Premier la de Kokoto Shen Libre de Komor na katizina ngeri chiparo harma umji mtukufu wa mavuna haumunishi yani zifote na mnazichiru Ino problem dini au problem dini dengeri mambia ni uka ima guverneri ya ima ini washinda o nehwana hongi ngero nao kiwango kuna kamina i kanom gargye tsena seto eliale u kanom gargye tsena Dabor joven zar pariraya arove maire to zaid izindongo namna zao na mana rija retari ngongo ngongo nyengi karashinda razipara ni ukai amani na usalama karsi wona harima umzu hama vuna Avost matangaza ji ino juku mutiro ralisika usiku wa leo amana ibidi rimunishe ni rimone seni uvamana banda markubali ile mwona mapicha na mayarazi Hautawa tena risongoe ndongo tomba kasadunga ntia hautawa ima la mano hautawa ndongo nyengi ikawamba zikuri para la karifanya hazia tunai babo ngeri tsengeli yao ndongo mba ri arebe bantu za maelezo mari na mazikia ngeri jipara wa mujua hama funale razino kamwe makatino rumabi yao ni ngeri wanao na tarak tarakibi rahaka rashinda rapara konfirmasyon suiri Para prezi voti bengiro na makandida ngirimo na Shabuhani ngejipara uno mjina mavuna ngiro na ngirala fazuri ngiro na mamilitera mbali na mbali lerazino kama mamu jwa mavuna bira karashinda rapara mbaye ngobu problem dina ondrini na mahala ikao mbar tahari bire ngomo nao deja shibande shanti na mna ikao shilio atakarashinda rapara manafasi rashilia rangia harimaya ikotele hule lerashinda ramonesani imapisha mbali na mbali wabu urusuma mbiani utumba ngeribano kula zosu joja, kula zosu jiri, su mambiani, su mwanezani, mapisa bali nambali Beri mambiani amba mwakote hama vuna Raha, yehawa, kaisi, vira nromana, su mambiani mbali razino kamwe Karisi jio mba nuka sinda vote, au karisi jio mba problemu indini Avungu mbakio nasi abu hajadunga mapichano ana kwa ana yangu homjini hama vuna Hama vuna mweli, mana su mambiani li razino kamwe gerikipara homjini hama vuna Gironai maraia wahini mbali nambali ma Mambiani mbangiri jipara mwekote hama vuna Raha jisika metuna
Ah, car si jua za jiri ndini. Nima bea ningeri wanao di imaraya mbali nambali kula mbra ketsi ketsi. Car si jua problemu ndini. Car si jua ngubo hila ndini. Abo tababur tumabiani etu ngeri vano. Audi alza hau jua problemu ndini ngubo hila ndini. Jiska metina ritumabiani bazi botezu. Armaiko te hama vuna. Raha karisi para ndini njema, resulta njema. Armaiko te hama vuna. Mana rishini ribira mami jiabaki. Ruona zi Hawaii viri ndondondo behar maikote ya hama vuna le razino kam girona gena gup gup gena tambu kabisa kabisa vama fanu watu ngompartaje ngomkomanteu ngommana wano rjo ngerza hai maranya bula uranya girela ngerona batu siya no ngerza filmar gena zaurambia batu salamu alaikum salamu alaikum kwa hawa hibie de manare vijolio liyo wawo Wajaka de jaka ti abilite vale nani fazila java to moema jin maketi kwa sibo sibo apo hali sana ewa avasa kwa tawa hibie wakato ema safari zao avasa bia ridiso ewa avasa ni masafari ya ridiso hubiro raka rigi zongira mla una raka rigi zwa Sale na haka rigi ngira mla mama safari kama hibiro du amona wahima hima ho raha kawarejeza abongere kiomba fazili ungia heba bakarengel biro nemara renge ke satomoa bale mafuna ngumna biro ngap mujongi ndili ama shabuhani governor wakaja tomoa maketi ah d'accord atomo abo ma tika si fote d'accord d'accord okay maraba mengi batu banda washinda tekeleza za ho namna ho pia namna ho na maraba mengi baba bungu muona ngo mkiao warmai kote hama vuna ngirone so haina mnani ba masasiru au watulwa rahaka waregezwa mimi ni governor Messi Mohamed Said Fazil alidunga na Shabuhan Abdalla Said Zaruma hautsengelea harima mu jo hama vuna mai makesi kao zibilete tulwa wade na somoa wade na somoa au kamba zi ndongo ziregea ba saba sa na masasiru ngirumo biani ba manu kama ngwa wenze raha kawaregezwa bokar sijua problemu indrini au indrini Awa turegezwa au kana regezwa au vote so continue au kasna continue abu ngeri mambia nimba ngomba kuna sababu au jadunga mapichano ana kwa ana jadu premier sen libre de comor comor magazine ama media radio kokot radio domonienter naza sali ngomba kuna sababu au jadunga mapichano ana kwa ana mimi uhawange ya mvua betu jurungeri bano ngeri kiondo ama vuna kesa shimeleza mangu tushlo fanywa widi ekar sijua unata para basamba jj au jj ngomba kuna sababu Omaki na sababu hauja udunga na pichano ana kwa ana. Umabani kamli razungu jipara mamu juha mavuna karsi jua. Za jiri ndini karsi jua tambu ndini li razino kamri mambioni. Be kula ndongo nga mwilomba mtu jua mtu ipara na wasi babu kamli zungu avenze. Awasi ngeri miyao zindongo ziki hama hawa ya amani na usisalama. Hamai miji ya mwali. Harimai masiwa ya komori pia kabid. Abu ngeri mambioni mba umaki na sababu. Au jadunga ma picha hii jadu premen ngir komante ngir komante ngir partage u kula mru arongo izo una nazo akiana namna aelewa ni razino kama Remambia nimba inzia yuka isir permete tarashinda ravira taratsengelia zambiluli Mana ima gosira atia rahidziba u bas Hebi shuari ya turiala atekarispara Inzia ravira tarawasili uli Betu jurungi rivanu hauja munesani Ima picha mbali na mbali kwezi Zira aizao armai umujua hama vuna armai rezea jado kwezi ngeronai makandida Mohamed Said Fazil na Abdalla Said Zaruma Shabuhan ikawomba ngwavano ngeremona o Shabuhan imbabo shumatio genu na ulawa huno
ambana katso kumala renge mrongo so dori mbe mrongo ila shida benu mbabi paraporo ya hai situasyo paraporo ya hai zinongo na mnazilio arimai kote hama vuna kwezi abor tsengile wa nadjo tsa ujua meselo guverner salamu alikum alikum salamu jema abad salama ariko tsa haru tekelezi mbabi za mrongo paraporo ya hai zivote ya mai kote hama vuna kwezi na mnaikao ziru leo kwezi ewa maraba wanyude wa jando premier kwezi wananya wa jando premier wano mkwa imenza gira hama vuna ino vya jararu ushuka vuna rongo ya ukawa de toute manière l'élection kasina na katili ufanya de fraude primo rongo 8h à 9h i wangwalene president si waivite ma assesseur wa singie yo fotiana secondo quand ils ont accepté, ils ont accepté pendant que au lieu wangu deja wa vote ça je dirais par là ya kamba ufanya fitu de bulletin wazitoa mwenze waba wano metu sa wazi wano nongorita de yamani quand ils ont re-intervene wame ila gouverneur Fazil waja wakubali ya kamba ilazima nwangie maaseseur wangia wake nsilifanya konsta ya zisis bulletin wazi puwa dans chaque carnet bon. Si c'est que mais peut-être aussi il y a un moyen de fraude très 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 élevé parce que ils ont bulletin oisito oisit circulaire même du amabuna pendant wa koshia wando mais c'est zéro wakent on a continué le scrutin mais finalement le président lui-même Ibrahim Diar Mai a voté ngejwa jabu wai bulletin a ngali aboza tia mais c'est zéro tu vas faire une réclamation à Jawa dégagé. Bon, Rireje Ivano, pour des solutions. Voici donc au Rongo. Donc, si nous Nazibira au Salama, Nazibira au Salama, Nazibira au Salama, je m'a convaincu et je dirais par là, je ne parle pas à Barakan, Wahibi Makes Wachawa. Jusqu'à maintenant, il est presque peut-être midi moins. Ma question, Wahibi. Kasi on yana bano yaliyo ça c'est pas normal ils auront wao ngere répétéo il y aura plus il y aura ce fikiri amba il y aura un gouverneur mwalibano kapoteo hiyo lazima imaranya wajue wa komoro wajue ngere déterminé là kana ono mwa arongolo kwa leo atore mana tension atazu para le 23 mai on rombele welewa. Iyo karna ukubali zinoko hizo. Papo wasiri jarifanya entretien na iwana nya wai sekurite. Hata wao, rikari para kompromi ya ukaya. Ridiscipline mana ngerongo. Ambari babo ma seseru watu. Kasi ma discipline alorke. Wao warifanya konsta. Naika, bulletin kundua vote. Presidant ya jajabue bulletin aingalie. Ajua mba yuna nivote au kanivote. Hizo kaziparo, hizo karaparo zoona. Me, likubali. Rita para ne kompromi, maaseseru watu warejei. La, memu la sekurite wakakubali principe. Renda en discussion. Waye, presidente rongamba wawo waradie wawo, deja kawana uju warejei. Wazikar sida problem de toute manière, kwa d'otro asesseur, peut-être dans le bureau. Tojua buhe tabuhisi. Voici ce que nous voulons, c'est le résultat final. Quel doit résultat final y a Mabula, Ambawa, ils ne sont rien. Bon, on se doit bourré, on va faire toutes les qualités. Namina m'appelle et on doit. Ces cartes qui ne sont pas distribuées, on va dire que nous avons une carte qui est en train de se faire. Ils ont passé par le cas, nous sommes dans le bureau. I carte izo ka bureau mru anda da jono arma lista ngia bureau arenge carte anda vote e toutes ces manières parce que jomba ils sont déjà abattus wa jilwa kasi na zafanya wa bunger permette o wa mina mairo i population wa baki ka vote wa ndi wa ndo vote na wa ndo ndo vote to ona di resultat par rapport na situation. Malgré les empêchements et la pression,
bengeri aussi déterminé no arazire ya ukamba hiyo na muiregeo na muiregeo na muiregeo wa komori wa mwali wa jue kabwe naunda governor kabote wana mwali bonogo wa salamu alaykum alaykum salam marhaba mardi namna mamkia Abdalla Said Saruma governor har mais election za ma governor amali sola mali atekeleza zahe zibarnamaji namna ikao mkia situation yo hama vuna namna mwio na babo governor ande na wonesa zira ai zahe makabuna ujua vwende governor ka vote wa bonovo amali sola mali kwezi abo ngirvana wonesa ni mapicha mbali na mbali kwezi ana kwa ana nyangujado premier sandi brother komor ahma media radio cocotte radio de moniteur Komor magazine inazabaki toma info hauja mwenye salima picha hauja utsaz barnama jimbali nambali hauza haujua ngar sengelea tujuru hauza hawandru temanye mbavi parapore ya situation kawo mailio huno mjina mafuna jombe zani pare governor Said Mohamed Fazuli maho ngirmona mahala ji parange très occupé parapore abu ngirimwa bia ni tu amai situation namna ikayo ile hamafuna le razino kamwe namna ivuma au mwenye mkia Abdalla Said Saruma alina utekeleza alina uonesa zira aizahe abu tabar soma bia ni rsoregia sena rjue situation ama vuna kwezi marhaba ni wangalizi watu kufu mtorswami marangu mjua mba hazinye ngile ura zirenga juku mjengi lura renga au jambu nishiani mba ajeru kupara raia utekeleza mbabi makalimahe tena rjue shindari ndini mbabi abu Nersengile ono bakarna para mraya moja arambia. Bayatolo kama hata. Wasilai mare na kusia hituba. Tumbi. Wabu waka kila mga sirikali ngelai fufuwa kwa panga za hituba. Manyatu raisi kusirongwa mbabi. Kusirongwa mbabi para pura. Kusirongwa mbabi mwanyangu mbabi mwanyangu mbabi mba. Ritari jibi wa. Waka tunahambia mga ufengwa eleksio normal. Bien par en basse élection que c'est mort et ça m'a dit cinéma à gala voilà quatre cents mais ça fait quand il y a toi lui dit babu wao mpresidente kwanza leo babu yongo hazali babu ndio kwetu sio ndio watu ya tengeo akutwa mekusungwa tengo kwetu ndio ndio sifa Abi te crede de fax. Amne ulambi akamba iwanwa nda fanya hizo konti zote zwa bodevo. Zo konti za ngabu. Zo konti za kuluma hiyo. Na zilizwa sibira bosu za kuluma. Babo wasi. Na ikaribiri mshindo uno. Zo konti je wanenga kwa kama hizo te kwetu ngondo kwa kula kama hizo. Zo jabali zo wali. Ewa. Mwende na mke rais namna onesa. Rais umjina mafu na dena onesa za Izra ai. Ngomo arambia bavala se très bien. Mana le kula mbigirongoza hena namna onana namna ishi mapi. Mai ar unul să rămbia? Nu voi rămbia. Am avut un Kabusi zaurongoa mai kote hai maraya. Au gire mambia ni justu ongo ne samba uhibilizi ongo babo. Are mai kote hama vuna. Abo ta para babo rtu mambia ni masalamu. Salamu mo hairi na baraka. Inshallah wa vinta rabla nina. Arso nana arso kiana hanji mandufu. Inshallah wa vinta rabla nina. Shukran lillahi. Avor să mă dea ni bazi vote, am mai cote am avuna, de na unghe na tambu. De na unghe na tambu, atite ar mai cote am avuna, avor să mă dea ni masala, mumțala mă marhaba.